Chéri, oui. Si mimi nataenda. Ok, nakuya. Fabi, ulishachelewa. Wewe yako unavi na kwatu ni vya presser presser. Kuna kia fungio ku mabuto hayo. Ushina fungia mabuto mshambri. Si ni kazi unapasa fanya. Si kazi ndafoko na kia fungia mabuto msalo bwanangu. Unatoka kushamba na kia fungia mabuto. Unani? Fambio minatai ndo naka pavose alubi kuna mihali banduko. Nikichelewa mkazi na kuwa tena problem. Huh? Mina tengeneza mbio mbio. Orosuwezi pena nichelewe kazi juu yako. Asa tingo ni kufanyi kachaika mbio mbio. Mwanaume aendake atoke mnyumba yake bila baraka. Ufonda nusha kumia atake elike shoni. Kwa suna jikokotea sana ima chai yako. Chai yako tanichelewesha tena hiko bie. Je, nitaweza transfer mimi na bosi skuli. Lakini wewe acha kwa nikuulize mzuri. Susha kwa mwanaume mzima. Na mandevu vile saa ya bebero. Eh? Ungana na nitegemea kwa transport. Hapa kwa na kuiese. Sasa pietine tunafika pale. Mimi tereme nikuta hapa vile. Okay, sikia sasa. Unajua kama ulishakuwa na maproblemi za mingi. Hapa juzi nikupatia saa $50. Uende lipa masomo, ukatia saa kuposh, sekandi ndio ukalipa. Ushakuwa na maprobleme za mingi. Hivi niko nafika kwa masomo yenu sai mwai mchana. Acha asi na gari yako. Nikukose pale. Hautarudilia huko. Pumbafu. Papa. Wewe na masomo. Uko na trans? Trans pa? Ah. Shotenda. Hata tembea. Rafi. Unaenda? Naenda. Na wewe unatia mapudre mubaya. Wende basi mwishakucha kamata hii 2000 francs utalipa kwa transport. Komsa tutaona sana rudia civile. Usiwe masomo. Bon application. Okay. Chéri, mimi na wai achana ile machai mimi na wai kazi. Chai iko natokota. Ah. Ile sikusumbue. Chai sikusumbue si tumeni nachelewa kazi. Tunaona sana na rudia. Sawa. Okay. Bon chance. Okay, bonne journée. Merci. Birindo. Boss. Ini sangani. 10 boss. Na saa ya kazi ni saa ngapi unapaswa kula? Boss, nilisikia njara nikona 11. Na kuuliza mkazi yangu saa ngapi unapaswa kula? Boss, 11 enjoy boss. Hiyo ndio nikupenda chakula. Uone sababu kama saa ya kazi ndio unapaswa kula. Sikia. Nilishavumilia mia mbili. Nilishakuvumilia sana. Cette fois-ci, tosha tena. Inje. Wende kala mugari niko nakukuta mugari. Nasema hivi tosha tena. Wende kala mugari niko nakukuta mugari. Sasa mkazi kulisha wewe mwai kwa magosi na watoto baine wengine kwa university course. Tena mimi. Tosha tena. Wende kala mugari niko nakukuta. Sawa. Boso mwini ya jorundili ya wakibosi. Sikora kistu kena, sawa. Mwindo!
Mwindo! Nipatie raporo ya chama. Messier, ça ne nous toque. Mio! Yafanya tani tu unatoka hapa bwanangu. Mbona unaona kio unarudia mbele ya wakati? Ninakushangaza kufika kwa nyumba saa hii. Shangaza saa hii. Sheri. Sijui ni hapa nianzie wapi na niishie wapi. Amtumike baba. Wi, mengine biko natumika lakini mie kazi na niishie. Sijui kama wale watoto waine. Mimi nataishi nabo mfaso gani? Kukumanya iko ku university, mingine ma secondaire, mingine sijue. Kichwa ilisha nizunguruka, nishajiuliza. Naishi na ai na wale watoto baine. Mimi njo mimi naweza sema kama tutaishi ai mwa hii nyumba. Batoto ine banasoma tunakula, tutaishi ai bwanangu. Juu kazi fike mwa tonye naisha, tutaishi ai. Sheri. Unajua kwa kile wakati kuna kwa kama majira yake. Hivi mimi nataishi maisha ya kaskadere. Nasikia. Na kuishi mwele maisha ya kaskadere. Mimi nataka kupatia shuti ine ama tatu yenye tutatembelea yako. Unajua mwai dunia tuko napitia amo. Na kama mimi nakwambia tunataishi, mimi nataishi maisha ya bukaskadere. Ni kufuatana na maisha yenye mimi nataanza pitia sasa. Unaamwa hii dunia kuko rafiki mwenye anaweza fika mwako. Anaacha mumikoshi, akikula tu chakula mwako. Anaacha mikoshi, anaacha bala, sijui vitu vinakuwa byae, vitu havitakamatika mnyumba. Sasa na kondisio ya kwanza mimi natakupatia. Nikuwe wala nisikue. Mgeni akifika humu mwangu nisisikia kiasi alikula chakula mumwangu. E usinitomolee macho, mimi niko nakwambia usinitomolee macho. Shurti ya pili. Nikikuya na mtu munyumba, hata kama chakula na taa hivi au nilisha hivi. Ukisikia tu nishaikala naye munyumba, mama. Kama tafika ventere mwangu, umani kuli hata kesho, me asichangie chakula mie naye umu mwangu. Usinifungulie milomo, mimi niko nakwambia. Ya tatu. Mama, maisha yanakuwa ngufu. Ana chumvi yangu yenye mimi naenda nilikuwa naenda chokea kakwe kaomo. Oh bajirani balikia omba, oh kachumvi kakutupa mumboga, oh kaomoka kuchafulula mangu. Mwangu hapana. Tusikiane mzuri. Lakini magreb wanangu kazi inaisha. Hawezi fika mwatu wa kusema na jirani tumpatake na chumvi. Usidisikite tu, minjo minaenda bichokea. Haiko, sunaikalika kitako tu mkiti, asumipa kama ngaribi. Unaga magume minapitia kamo. Acha bile, hapa niko na 10,000 fra. Unasikia? Na imi 10,000 fra. Uipangie 3 jours. Mu 10,000 fra. Njo alfa na njo omega. Usiniambie, oh wanangu hazitene. Upige kichwa sabile mwanamuke kamata. 3 jours. 10,000 francs ndaifanya nini? Hatuna bunga, hatuna makala, hatuna nini? Hatuna kitu. Ibidi abinione. Ujideulie sa mwanamke na huko mwanamke bwana. Ndaifanya nini bwana? Ndosheye. 10,000 francs ile 3 jours. Uipangie mzuri. Thank you.
Hawezi sikia hata haya. Eh? Kutelefone tu telefone na wewe. Mimi nishatokota niko na ikala kule nishasikia njala. Ona. Unakuwa eh, tia mai mbunga. Tia bunga mumaini. Unakuwa eh. Acha yako. Mimi na ikala kule nishasikia njala, wewe uko na ikala tu ma telefone ku na nishasikia njala. Acha kula kumeza. Utalungulia mimi mafiga. Kulungula eh. Mimi nazoa mafiga depuis zamani, haiko nyo tena tanifundisha ya mafiga. Hmm? Sanga piba ndugu si yakula. Ah. Au yakula mwanamume anachungia chakula kwa meza. Sasa biki kawa ni fine nini? Chungia kumeza mimi nakuletea, vinagawia. Wewe usichungi kule kumeza nitakukutana tu kule. Ulikuwa nachunga tu ni kweni tomboke ndio hiyo gisu. Ulikuwa na habu ya hivi. Njoma ina tokota sasa. Mimi nachungia chakula kumeza. Kuna kiazunguruka mafiko takia lungulia mwa mafiko. Ah, tanjo mwanamume mpenda chakula isiki. Sasa nilikuwa ningali celibataire bandu. Kama sasa nilishakula. Lakini unaikala tu kule kuna ponda tu pile mai lisha tokota. Haujui kama niko na njala. Eh? Ah. Tabia mbaya ile nyingine siku siongezee vitu vya vipi. Hm? Ifunge na mlango nasikia nikuta tena homu juu yeye hagawi yake. Pardon. Sasa utengutana mwanamke na kumafiga. Na kuchoma siku mama mimi mafiga utashangalaka. Ah, papa Birindo. Karibu sana wa. Uko hapa? Ya, niko kwa hapa. Habari basi? Tunashukuru Mungu. Okay. Na mimi niko natoka kule Sansema hapa yule njoo mimi nasema nivuke hapa. Ni kwenye mic kidogo njoo nipite. Ndii. Mara mingi mimi nafika hapa bila kula hata ugali na huko. Baniambia huko mkazi mimi nasema basi. Ndii. Mwanaume kwanza kazi, bengine nyuma. Mbona uko hapa sasa hivi baba? Sasa hii ni kazi. Papa Adolf. Awe. Mbo ni birefu na siwezi wa kukuambia hivyo. Nilikuwa mkazi ndio. Me bosi akaniambia tuingie mgari yake twende kwake. Si neema ile kutembea mgari ya bosi. Nikaanza vimba sana yangu. Kufika kwake nikawaza kama gisi ni mtu mzima ataniambia vitu vya maana. Kufika kwake sasa hakuniambia viwili wala vitatu. Mimi nasema tangia saa hii kazi inaisha. Baba, kazi inaisha. Haima kazi zenye atakuwa na kontra. Nikajiuliza sasa, nikamwomba msamamo yangu yote havikuwezekana. Baba ule papa naye si. Si Joana kutakia ni watoto ine mentena. Juba ishi yae. Papa Adolf. Juba le watoto basomi yae bakuli yae baisha yae mwai hali ya goma tuko napitia leo. Mimi nasikia vinaniluma sana. Hapa sana ifo upige kichwa sana mwanaume naona tanzaishi sasa ba ifo kupiga kichwa kutogoma ni tout du jour mama Simire mama Simire iko hata hapa ongeletea kwa Adolphe Mai mosheri asikia hapa bila kaa hapa ni navuka hapa mimi naona mlango wa mafiga nafunga mimi najua hakuna mtu wote bako ndani mwanamke anakuwa na viapo baba achana okay ba mama mtu anakuwa ndio mama kumbe uko hapa. Ok. Mama Simire. Article 2. Article 2 ata? Basi. Ya constitution? Umu etu unakuwa kama article. One kwanza nisha mkataza mtu akikala msalo meza kwa nkobu chafu. Article ya pili. Hapasho patiria mugeni mai mkopo ya plastike na mavere ziko. Wee kabisa. Unakuwa mzee wa kizungu. Basi. Ifo tubaige sasa siye. Ndio. Siye babiana tubaige sasa. Mimi niko natembelea nazo vile mwangu. Pole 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 pole. Amake madama na maitrize maartikle. Nibie kabisa. Haya basi. Sawa. Tunashukuru Mungu. Habari ya masiku wapa Adolf. Asi masiku zinatembea tutu. Una uketa, una tena. Nimekuwa toka kule Sansema, una shughuli za batu wanaishi mujokole ni kupiga kichwa huku na kule. Yutu nikama tutaishi hae. Basi, mwesako njoo wiku hapa. Kazi yake nile telekomande pale na televizyo. Njoo anaza shindia motu hapa. Kichoka mena jinyorosha mwa mkiti. Ameniambia mina sikia vina niluma sana. Kipata ata kwenye viko na jenga nyumba, unamusinyale, ata kuchimba wese, juba toto tu, baishi. Bakule. Maike hapa, tunateseka mara ituru.
depo aliacha kazi. Maana kazi yake ni telecommande. Na television. Utaanza shinda mo hapa. Na sio kama watoto leo watakula leo nini siwe vraiment. Maki kuizini hakuna ta. Hakuna kitu depuis busubui mpaka hivi. Basi imagine toi depuis asubuhi. Namba una hayawaka mnyuma. Watoto ine, mtaishi nabo wae. Eba nikuwa napata kwa kukua na kusikulini, ndakuwa na kuita kufanyi kazi mzee wangu. Tuko marafiki, hawezi niachilia. Mnasema sema depuis asubuhi amwe arrange kitu. Asi mkama tiasi yaka 5000 mama, wenje unayuwaka piganisha. Bonjour ma fille, unarudia? Mie njo ni kuwapa karibu. Ndiyo okay. Ndiyo nisha karibia. Sao, Papa Adolf, tunashukuru vrema Mungu wa kubariki. Dio. Na kometosha Mungu wa zidishi. Mungu wa kubariki sana. Amina. Ungelikuwa na vya mingi na ungelivifanya tu. Ndiyo. Vrema Mungu wa kubariki sana. Donke, mama njo anayuwaka aranje. Tuma na nisema nifati. Njo banayuwaka, banaenda pa nini. Me. Hii 5000 freta saidi. Tunashukuru sana vrema, umetosha mbali. Sasa mama, paka tena mjo nilete chakula kumeza. Ni chakula. Na mmesema depo asubuhi ya mwea washa na moto. Na senti ya mujani na yumu na ibebe. Sima pati 5000 francs ya mwea washa moto.